Manamshe ulona regli awe njema utikenzo msirini. Besho anga mamba kayo kiri. Sa mtuwa zita mtuwa tawa zile kawo. Usazi tilo shaka. Mtuwa zitawa. Bas. Shaeka mru ulona zankudiza. Nganzo ende shile mawaidho. Nukujutuwa wende we shile mawaidho. Ya mru kujutuwa ende madrasa shioni. Nukujuenda shioni. Manamshe ulona zankudiza. Nukujuenda shioni. Waka watu msirini. Haizo nukujuenda ho shioni. Ende shile za darasa. Ende ho o madrasa. Ndari mwa mihavara. Ishile mawaidho. Kapata tamba tabu itoka uyonzi. Aizo emru lona zeregliza hai ekabati lo Qur'ani hoda honi buliwa gudujwe shilie kabati ta gudujwe shilie wabulo Qur'ani hoda honi gudujwe shilie watilo kaseti ya duwa gudujwe shilie kabati ta emna shemwa na mshi ulona zankudiza hai gudujwe ya kentu uharimwa wa mswala hoda honi naam gudujwe kentu uharimwa wa mswala ya umbeze duwa za hai banga wandu wako wa mbaka utikensi yawa na ikotudu msirini ikadu msirini yendi ulona shaka ya mbilo kama na mshi atendaya njumu msirini na kanzi wanazoeni wakhtalifiana swala hilo shaka ndo mswala ule ukuswalia hoda honi yenjema ulawana na hadithi ya rengwa ni imamu al-Baihaqi tena Muhammad yondoi chukuzi sando kawaja bofisa dalili zopia nga sina dalili utikeni harara ulawana na hadithi ya rengwa ni al-Baihaqi mtuna salama haideza ukana haini mwanamshi ulo nazankudi za hahi wakati wa swala wa haja mwanamshi huo ya kanzi ya ishele ya Mwenyezi Mungu gutwandishi waze thawabu hamaba na haswali na wakaja swali yani bwana mwana mshikange na zankudi za regli ya tisodiwa za Mwenyezi Mungu kamba sadiwa za Mungu adiwa za Mungu lalala wakati wa swala hija mrukanzi huomboze dua gutwandishwa ajiri na thawabu hamaba na uswali na wakaja swali aizo yonje mwana mshi ulo nazankudi za yeshi adhanija ya kentari umswala ula ya umbeze dua kuna uto uswali kuna uswali shango tokanzi uombeze dua za Mwenyezi Mungu ni keheri wakati wa heswala unu Mwenyezi Mungu ni bariki unu kemecha mema yonde njema ustehie dini wandishiwa njema zinja aizo mwanamshe ya ujua hakanzi hayo mwanamshe ulo na regle ya ujua hazungua na hamu mwanamshe ulo na zeregle zake ulojua zungue ulojua somu wadua kabati tabu mwanamshe ulo na zeregle zake ya ujua hazungua ya ujua hasome wadua kabati mbata abu itoka uyonzi hauka hale reka hambilwa zinji uka mwanamshe ulo na zankudi zahe kana ujua ya suke zabara tujoko suka utuanza ke mjufumo harika na ujua suke wa tujoko puhamba nyile la hizo ndongo vokorbishi hale na wakomba harimbu kana ujua ya pwe mafu la hiyo kabastabu ujua pwe mafu ya hake kwa tatambatabu harika na ujua ya hande nazi kana ujua ya wewe joko piando demrume hizo lazima hizo ndongo voko rubishi ya hale karika na ujua suke kana ujua lana la itijau ujua suke apweza nyile zahe alekeze mafu ya kabati hata mbatabu itoka uyonzi lutoka kana ujua funge, kana ujua ya swali, kana ujua ya tufu, ya likaba, zaidi wangu juma msamuelewa ze habarizo. Uhusu mrulona janaba. Le janaba doka. Na mwondongo moko yoti njema. Eka wono mruufu, mrulo harimwe sakaratu ni mwote mruufu, yoti njema mrulona regl na mrulona janaba ya njie hoso ni mruufu. Yoti njema haukayo tabisha ye mfu. Mruufu, kwa wono mruulo harimwe le kongo ngufo, mrukabuli ya mrulona janaba na mrulona regl ya njie haukazo kumtabisha. Yoti haramu, shayo kumtabisha. Aizo mrulona janaba, urudafumbe mungusha, yoti njema. Mriado baki na janaba haku haukeka mbunge na janaba ya malaika wako atsengela mungu abo yo difference mrulo na regle ya malaika wako atsengela kama stop shamrulo na janaba ya malaika wako atsengela ya mungu ulona janaba ya bonge video mwanadamu ya beza do hela le janaba lae tatsudoli hansi hata wakati mwinji abumrulo na janaba ujwafumbe mungu sha ya malaika kwa tumtsengela ya boya tsido miza wakati mwinji ya ubita haku haukango jokabu nge nandrongo zinji ikawo ngazi mchawa. Bandabo haufubi tena ili mtujo leta batamba za dakika mwando zikencha shintonda za depanse zinji ili mdo partaje mesaj. Mwanamshe ulonaza nkudi za hae. Ikaza nkudi za mwanamshe ziregli ngizo kati juru example au 5 juru. Alafu uonoza 5 juru zila zija huyele. Banda wasawayela tra waradi wandi soro hada mwiasa tena. Iyabo izo regli au tiregli. Ngojuangalia ekulu eri ya hedamu. Eka uwe kulori ya hedamu ishanji. Ngiyo nuwar ya woyo tiregli. Ya woyo yohambwa damu listihada. Iyo damu ya uwade. Abu hukamu wade o uwade. Ukauroha nga ubirahu harimwe damu ila. Hini saze regli za huwa joka zo 5 juru au 4 juru. Za ziye za wazia. Waradi waila za radi za ndisa mrube za ukontroli. Eka uwe ngiyo nzidu nuwar yoti regli. Haizo eka ishanje kulwere na mna hayo. Hawa nungio rujo basi. Hawa yoti regli. Hawa adamu ya hivyo keka rujo. Yuka na mna ushokola na mna kulwere wanashanga mzijuwa unro. Eka isha ishanje kulwere. Haizo mranga liya e kulwere ya hayo.
ujoka isai change tile namne kukaya abo yu hamba demu listihava uwade waka uroha shayu tiregli ngojo kontinye uswali besho manadamu manamushuka mimi sasa tepazeza ntibu zangu enisaya change ya abo kabastabu ngojo uswali besho angeruha ngojo rengambaku shaunguwa omba hiru utie udo swali kabastabu.